title na biera kugura kura kwa chindi ngetua kwa chindi atethie Nairobi kukona ka mugunda no akwa title ya biera muthigari na ndia ciokerua wengweta kwa mugambi na no aciokire achenjwembu no aciokire akinathia kinauragirwa na ku machenjeretwe riu title kinambura riu nie na augire iraura kachire ambethire tuchire ngure ingi riu te kwangora wane na title aba na mwari ucio mbigucaga ati no athiere akinaga ta title athiere akiratia namba ya mugunda wakwa te akinaga ta title akiugaga ati ariere ne akoragwa ati neo tondu no aratirie namba ya mugunda ucio nginya akimigia aki riu mbigucaga ari title cira ithie njaga igotiri athie amenya ni amweri ucio ni kwathiete kuthira akithia akiona munene njangi cira tugikinya ku ni twirwa ngani ya mweri wa ngwa ndui tugicioka riu tuturaga uguo ndio twaciraga na ere gwa jaindi kari keri tukanini kega na to uyu yaba ngikauria ukiaria ndatho cia mugunda riria migunda yagairwe nuci akimbira acha muthe nuwa na ndi ndiari muciare ngimwira rundu kwaga mbere ngiuvarwa migunda tondu nikwa abiragethe na naulia murwa ngina ndato cio akimbira wende ci mugundo ndeci ndato cio wana nuwe gucaga ti mugundo cio ndwagurwa na uma na gutire mundu na ndendereria mugunda na ndarumanaga naguo murwa ngina matirumanaga naguo mwire tu nuwe wanganagia naguo guku magotire nundu koko magotire na kuo ni athie caga agacema turani akerwo uria agwikara na uria akuthie riu nie ngikinya ku no andeti nguvewa ciingi tondu tugendaga na ndoa yakwa anake aya mambirite mimi naitwa Duncan Nyaga Nyaga kadha gishu is my uncle ilifanyika hivi Nyaga alipatiwa shamba ni clan 1962 na tunajua vizuri sana hata tukiwa watoto tulikuwa tunamvisit kwa hiyo shamba mahali alikuwa nalima. Of recent Nyaga aliamua kwenda kuoa vijana wake shamba na wakachukua wote wakaenda embu registry. Wakati walienda embu registry na vijana wake Nyaga kadhagisho alikuta shamba yake imeipiwa na somebody known as Joseph Kinyajui. So from there he was advised akaambiwa ni watu wa registry aende stag shamba civil matter. Sababu hapa kwetu tulikuwa tuna makoti ya mashamba walienda Kirogoya. Kwenda Kirogoya wakapatiwa onda akae kwa shamba. Na wakaendelea kukaa kwa shamba na watoto wake na familia yake. Na kukengine walikuwa na kodesha. In the year around 2015 hiyo kesi ilipeleka kwa Runyenjes. Kupelekwa Runyenjes, Nyaga walienda huko, walikuwa wana mtu wa kesi na yeye, wakaendelea, wakaahirishwa. Mpaka mwisho kabisa ukatokea mjichana, anaitwa Njeri. Akasema, yeye ndiyo mtoto wa Kinyajui. Wakati mjichana itokea, kile kitu alifanya ya maajabu sana, ni kutokea na at the same week, akaenda kwa shamba. Wakati alienda kwa shamba, alienda akalima kila kitu ango alikuwa amelima. Watu wale walikuwa wamekodeshwa, mirai ilikuwa pandwa na vijana, akang'oa yote na tractor. From there, walienda police station kuripot. Wakati walienda kuripot, walikuta OCS anaitwa Katana. Katana akuwasikiza hata duru moja. Walipiga report na midambo wako naye na wakaambiwa waende nyumbani. Kwenda huko the following day wakaambiwa hakuna kesi kama hiyo na wakafunguzwa tena. Wakati walirudi kotini, koti ya Runyenjes ikawapatia another order wakae kwa shamba. That order Njeri nikisikia aliwaambia hiyo ni makaratasi. Na ni kweli ni makaratasi sababu alienda kutumia hiyo shamba.
na kweli ni makaratasi na kubali sababu aliendelea kutumia hiyo shamba. As per now, we are talking.